Polisi jijini Nairobi wamenasa vifaa vya kielektroniki pamoja na sare za kijeshi zinazodaiwa kuwa za watu wanaonuia kubuni magenge ya kuhangaisha wakazi katika jiji hili. Katika operesheni kali iliyoendelezwa na maafisa wanaotangamana na raia bila ya kuvaa sare, polisi wamenasa vipakatalishi 250 pamoja na simu 84 zinazodaiwa kuibwa na wanyang'anyi wanaopora wananchi jijini katikati mwa jiji la Nairobi. Maafisa hao pia walifanya operesheni katika gereji mbalimbali na kunasa vifaa vya gari vilivyoibwa na kuuziwa wafanyabiashara eneo la River Road hapa jijini Nairobi. Washukiwa wawili walifikishwa mahakamani baada ya kupatikana na sare za kijeshi katika maafisa huko, maafisa pia wakinasa na kushuku kwamba wananuia kubuni magenge ambayo yatakuwa yanahangaisha Wakenya. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Rashid Yakub, ametoa onyo kwa wahalifu kuwa siku zao ni za kuhesabika. Laptops, there are 250 laptops. Kuna simu, rununu, mobile phones ambayo haijaletwa hapa, ziko kotini. There are 84. Simu, you can see the spare parts, ziko na registration and numbers zingine ambazo zimeongolewa, hizi watu wanangongoa hizi vitu, that is side mirrors, wheel cap, different kind. Alafu tuko na hizi mailfo mwana ambayo it resemble, I don't know which country, but tumeshika, it's around jacket, there are 77 trousers, there are 64 boots, ziko almost 50 boots. So we don't know the intention, zilikuwa zina